Nataka tuulize ndugu zetu wale wa Tanga Tanga kwamba Kenya ni yetu zote, na hii uchaguzi itakuja, tutafanya, tutamaliza, tuendelee na biashara zetu na nchi yetu, lakini muache kutisha wa Kenya eti tutaona moto. Tumepitia mengi na hatuwezi kubali kwamba tuende hiyo njia. Sisi kama vijana, nchi hii itatubaki na sisi. What is your position on peace and unity in this country, William Ruto? Because BBI was bringing peace and unity by revamping the governance of our country. What is your position on peace and unity? Kwa sababu, anybody who wants to aspire for the leadership of this country must come with peace. You can't come without peace to lead this country. You get my point? Mimi wale wanazunguka hapa, ni vile tumechelewa kufika hapa. Leo nimefika na nitakuwa nikikuja hapa kila siku. Wale wanazunguka hapa kila Jumamosi, Jumapili. Nataka wajibu hizo maswali tatu. What is their position on one shilling, one vote, one man? What is their position on representation? And what is their position on peace and unity? Wakijibu hizo maswali matatu, nitaridhika kama Mkenya. Kwa hivyo mkituona tuko hapa, tunaungana na mzee huyu, ni kwa sababu mimi ninaamini kwa akili yangu. Wewe hata usunguke na upee watu mambo mengi. Kama huyu mzee atasimama, hajasema anataka kiti. Wakati atasema anataka kiti, tutakimbia hapa mbio, na ninajua tutatoa kitu.